Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza garam masala. Na hivi ndivyo itakavyofanana. Kwa hivyo karibuni sana jikoni. Okay, mahitaji yetu itakuwa ni iliki nyeusi. Hizi ndizo iliki nyeusi ziko hivi. Alafu kuna star, hizi ndo star, sijui Kiswahili zinaitwaje kama unavyoziona. Alafu majani ya mdalasini, iliki za kawaida, pilipili manga, karafuu, binzari nyembamba, kwa jina lingine ni jira, kungu manga, mbegu za dania pamoja na mdalasini. Kwa hivyo sasa wacha tufanye vipimo tuweze kutengeza garam masala yetu, okay? Sasa tutachukua hizi star, tutachukua star ngapi? Star 4. Acha tuchukue hizo kubwa. Tutaweka star 4. Tutaweka iliki nyeusi. Viko viwili. Tutaweka mbegu za dania. Tutaweka kijiko kimoja na nusu, hichi kijiko cha mezani. Nitaweka majani ya mdalasini. Nitachukua majani matano. Nitachukua mdalasini. Hizi nne ni tano, sita, saba, nane, tisa, kama naziona kama miti kumi hivi. Nitachukua kungumanga. Kungumanga mbili, lakini saa hizi nimezi kidogo nimezivunja, manake ni ngumu sana zipate kusagika vizuri. Kungumanga mbili. Tachukua iliki. Tunaweka nusu kijiko. Tutachukua binzari nyembamba ama jira, tutaweka vijiko viwili. Tutachukua pilipili manga, tutaweka vijiko viwili. Tutachukua karafuu. Taweka robo kijiko. Ama hata nusu kijiko pia bado unaweza. Kwa hivyo sasa wacha tu blend hivi. Alafu sasa uwe na blender kama hivi ya kusagia vitu vikavu. Unaona? Yatakana blender hii ya kusagia vitu vikavu ndio blender ambayo iko strong. Unaona? Kwa hivyo sasa hii blender yangu ni ndogo na hizi vitu hazitaingia zote, lakini sasa tutasaga nusu nusu tu. Sagika. Ya tuendelee kuisaga, isagike vizuri kabisa, iwe laini kabisa. Okay? Kufikia hapa iko tayari. Sasa acha tuiweke katika chombo kingine.
naona vile iko. Sasa nitaendelea kusaga yote kisha nitawaonesha, okay? Tunaweka tena. Wacha nifanye nisage vyote mkiona ndio mpate idea vizuri. Pia ukitaka unaweza kuvipasha moto kidogo kabla uvisage. Unaona? Unaviweka katika frying pan, unavipasha moto kidogo kabla uvisage. Hiyo ukitaka, lakini sio lazima katika kutengeza hii garam masala. Lakini ni idea tu na kupatia. Unaweza pia kufanya hivyo, okay? Okay, nayo imesagika. Tunaendelea kuweka. Kwa kweli, kwa blender ndogo kama hivi, inachokesha lakini sio mbaya. Umuhimu isagike vizuri. Na pia hizi viblenda vidogo vina nguvu sana kusaga kwake. Kwa hivyo tu uwe makini na kusaga. Unaona inasagika vizuri sana, laini kabisa. Eh? Alafu hapa usitie kidole kama mimi, utapuliza kidole chako. Sasa tunamaliza zilizobakia za mwisho. Kama wewe grinder yako ni kubwa, unaweza tu kuweka moto kwa mara moja. Lakini hapa changu ni kidogo sana hiki. Lakini uzuri kina nguvu. Okay, tumemaliza kusaga yote. Sasa naichanganya. Sasa sona hivi vile iko. Kama waweza, unaweza kuitumia hivi hivi ilivyo. Lakini sasa kama hauwezi, una wasiwasi, inabidi uichunge. Kwa hivyo sasa wacha nichunge tu ili niweze kuwaonesha. Lakini mimi mara nyingi huwa napenda tu kuitumia ni hivi hivi. Lakini watu wengine wapendi kuona hizi iliki zimesimama simama hivi zi maganda yake. Sasa wacha tuichunge niwaoneshe. Okay? Okay. Kwa hivyo utachukua chungio lako kama hivi. Alafu sasa tunaichunga. Naona, na chunga zinabakia hizi magamba ya iliki. Kwa hivyo saa hizi, utatupa. Ama pia unaweza kuzisaga kwa mara ya pili tena. Kama huna time hiyo kusaga mara ya pili ama hautaki, unaweza tu kuzitupa. Okay, garam masala yetu ipo tayari kutumika kama mnavyoiona. Na hii unaweza kuitumia kwa vyakula aina nyingi sana wakati unapopika. Mimi upika vyakula vyangu vingi sana na huwa naitumia. Na hii ni request nilifanya kuombwa, nikasema wacha leo niitimize. Kwa hivyo mpaka hapa ndio mwisho wa video yetu ya siku ya leo. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, kuna hiyo kengele itakuja baada ya neno subscribe. Bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Na pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen.
Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Bye.